Your Excellency, our County Commissioner, kwa heshima na taadhima, bonde hili la Mandera linaongozwa na technician Ibrahim Robo, parade commander ni Chief Inspector Churchill. Kita kwanza na KPS ni CPL Bashir. Kosi cha pili ya AP GK Prison na Bwana Senior Sergeant Adam Wong. Kikosi cha nne ya NPR Sergeant Shukri Ulbale. Kosi cha sita inaongoza Enforcement Officer. Tunaona kwamba Kenya Scouts ambayo imetoka kutoka shule pia tuko. Kwa hivyo Kenya Scouts, kondole kwenu pia. Kule mbele yetu kwa jukwaa ni Ibrahim Kisa, kijana wetu dawa. Kule anayefunga ni Hassan. Napigia makofi vijana wetu mahiri kabisa, waonyesha ukakamavu wa kazi. Asanteni.